بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما وبعد كتي كوانغو هابا نينامنا يا كشيركيانا نكسيديانا alokutaka Mola alipotuambia wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianani katika taa na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kila jambo ambalo kwamba ndani yake pana albirru, pana taa, na ndani yake pana taqwa, kumwogopa Mwenyezi Mungu, basi saidianani. Wewe wafahamu hudhuria, uzidi kutia pondo, na wewe uliohudhuria zidi kuhudhuria, na umwete na mwendani wako ahudhurie, kwa sababu ya kusaidiana katika taa na yenye kutupekea katika takwa. Afia tumesikia hapa sura iliyokuwa ni muhimu, na hakuna kitu kikubwa kwa mwanadamu baada ya afwa awe na afya. Hata Mtume akiomba, Allahumma inni asaluka al-afwa wal-afya, nipe nami afwa, afwa nifutie dhambi na faili ya wenyewe isionekane. Kama wewe waweza kusamehewa lakini faili likawaliko, ama usamehewe na faili lipijwe moto, huwa hakuna athari tena kabisa. Al-afu indirasu shei fi shei, ni kitu kukosekana kabisa. Na kuna mashairi afati diyaru mpaka mwisho ya kuonesha afu ni kukosekana. Sababu utazisoma aya pengine uone wa intafu wa tasfahu wa taghfiru, zote hizi si msamaha? La, ni msamaha, lakini kila moja ina maana yake. Wa intafu, mkisamehe na mkaondosha kabisa, mkafuta, basi Mtume atuambia mtu akipata afu, afu msamaha usobakishwa. Saa nyingine serikali inaweza kukwambia, bwana tumekusamehe lakini hatukusahau, faili lako liko. Ama wewe umesamehewa hakuna chochote, hiyo ndio msamaha mkubwa kabisa. Pili ni afia. Kuna bwana mmoja alikuwa yeye siku zote akifika kuswali, akifanya ibada, Mola nakuomba nipate kopo la chai kavu tu na mikate miwili, yani tosha mimi. Mola sinisahau, ikopo tu la chai kavu na mikate miwili tanitosha. Siku hiyo ametoka, amepita sokoni, mwenye kuuza nyama na mwenye kuuziwa wakakosana, wakapijana, yeye kaingia kuwa mwazita. Katika kuingia kuwa mwazita, wakaya askari wakawashika wote watatu, ule mwenye kuuza nyama na mwenye kuuziwa na huyo aliokia mwazita. Madamu yamemjia katika kuwa mwazita, akaonekana na yeye humo, wakapekwa kotini. Koti ikatoa amri hawa wawekwe rimende kwanza, wakatiliwa deti, katiliwa tarikhi ile kesi, wakatiwa ndani wote. Ule bwana kawa asubuhi huotewa kopo la chai kavu na mikate miwili. Kila wakipekwa kotini, bado kesi iko kwenye tarikhi, warudisheni. Na kila wakirudishiwa, bwana ule kopo lake la chai kavu mikate miwili huwetewa.
Mola akamrahamu, akaota kana kwamba mtu amwambia, eh bwana, omba afia, omba na afu wal afia. Bas kwamba huko, eh Mola, nakuomba afia wal afwa. Sasa mwidla amekuwa askari na mafaili haya, wako wapi leo? Wakatukuliwa, akapekwa kotini, wakahukumiwa, ikadhihiri alikuwa hana kosa lolote, alikiamua zita, mambo yakamalizika. Lakini angalibakia kule kule apate kopo lake la chai kavu na mkate. Hizi aya zilosoma leo zina mawanda makubwa sana na zina hatari. Ilikuwa iendelee kwamba wale ambao kwamba wanazeri katika nyoyo zao wao huwa wakiziangalia zile aya za matata matata, na yatakuwa hayo. Hizi aya tumeambiwa kuna aya ni muhkamat, hazina tatizo. Kuna aya hazina tatizo. Tukiambiwa wa aqimu salata, simamishani swala, hakuna tatizo hapo. Hiyo ni aya muhkama hiyo. Kula mmoja atafahamu ni kusimamisha swala. Ile namna kuisimamisha utaipata ndani ya Qur'ani, utaipata kwa mtumi sallallahu alayhi wa sallama, utaipata na kwa ulama. Na hapa itakuwa tena swala. Kwani haitoshi kuipata kwa ndani ya Qur'ani tu, mpaka na mtumi tu, mpaka na wanazuoni? Kwa dalili gani? Yote haya yamekuwa ni amri ya Qur'ani. Qur'ani imetuambia wa aqimus salata, simamishani swala. Na hini ni ayatun muhkama, ni aya imeikita sawa sawa, haina kufasiri. Huwezi kunena simamishani swala ni hili wala ni hili wala ni hili, ni swala. Sasa nitaisimamisha namna gani? Kwanza utarudi katika Qur'ani. Ukitaka kuinuka kwenda kuswali, idha kuntum ila salati faghsilu wujuhakum, ya kufundisha kutawadha kwanza, mpaka mwisho wa udhu. Kwa ufupi umo ndani ya Qur'ani, shafundishwa. Idha kuntum ila salati, mkinuka kusali, faghsilu wujuhakum, oshani nyuso zenu. Wa aydiyakum ila almarafiq, na mikono yenu mpaka kwenye viwi. Wamsahu biruhusikum wa arjulakum, woshe na maguu. Utaona hapa mambo ni mane, ni matano. Na sisi tuambiwa faradhi za udhu ni sita. Hii nia iko wapi? Tutarudi kwa mtumi sasa. Innamal a'malu binniyati, kila mambo ni nia. Na ilipokuwa udhu nao ni jambo umehitajia nia. Haya, tumetawadha na tumefundishwa udhu kwa mujibu wa Qur'ani. Tutaswali namna gani? Qur'ani imetuambia aqimu sala, simamisheni sala. Tutamwona mtume wetu Muhammad atuambia sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama vile mnavyoniona mimi nikiswali. Sasa tutakuwa tumeipokea swala kwa maneno yake na kwa zitendo zake. Na ulama, na ulama, ulama. Kwanza Qur'ani imetulazimisha tuje kwa ulama ilipotuambia fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye elimu mkiwa hamuisi hamjui. Sasa tutaona sisi tuna Qur'ani,
tuna sunna ya mtumi, hadithi zake au zitendo zake au aloyaona kayakubali, na tuna akwali ulama, kuwarejea ulama. Kwani kuna mambo ndani ya Qur'ani hakuna na ndani ya hadithi hakuna mpaka kwa ulama tutanena naam. Ulama walizifahamu zifungu za sharia kulingana na juhudi zao za ile elimu waloipata, mpaka wakatangaa walotangaa. Aima, maimamu walikuwa ni wengi sana, si hawa wane tu tuwafahamuo, walikuweko wengi maimamu. Na sababu ya kuwa wengi ni kila mmoja alifuata Qur'ani iliyomwambia tia akilini mambo. Qur'ani imetuambia sote tiani akilini haya mambo, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun. Hizi aya hufahamika kwa wenye akili, liulil albab, liulil absar, liulil nuha, yote maana ya akili. Hawa ulama walidhihirikiwa na maana ambayo Qur'ani yameyaweka maana yale kusudi ili akili ifanye kazi. Na Mtume wa salama tukaona katika zitendo zake za kuweza kunena basi ni namna hini, na zingine hazikuwa kwake, ulamae wakatwambia basi iwe namna hini, na mwingine kanena la iwe namna hini, ikawa itakuwa wote ni sawa, na ndani yake tupata utakhafifu sisi na tukapata rahma. Iliambiwa ikhtilafu ummati rahma, wale ummati wangu kutafautiana pana rehma, sio kutafautiana huku na huku. Jua hata mtu atuambie jamani hii ndio rehma, hii ni kutafautiana huku mangumi na makonde na kutukanana na kukufurishana, sio ikhtilafu ya wenyewe, ni ikhtilafu ya kujenga. Vipi ikhtilafu ya kujenga? Tuje katika hini aya ya udhu. Idha kuntum ila salati, mukinuka kwenda kuswali, faghsilu wujuhakum, oshani nyuso zenu. Mwanzo umetajwa uso, wa aidiyakum, na mikono yenu, ila almarafiq, wamsahu, mupukuse kitwa chenu, wa arjulakum, na maguu yenu. Uso hauna mushkil, oshani unyuso, sote tuelewa uso ni huu. Lakini Mola kwa kutupenda ilipokuwa mkono una tatizo, huu mkono tukiambia uoshe, hapa ni mkono, hapa ni mkono, mpaka huku ni mkono, akatubainia wa aidiyakum ila almarafiqi, mpaka hapa hakuna tatizo tena. Kwa sababu lau haikutajwa ila almarafiqi, tuangaliona mkono nitoka hapa mpaka huku, ingekuwa lazima uoshe. Lakini Mola alipotuambia ila almarafiqi ni hapa, utakuja juu kidogo ili ingie kwa uzuri marafiq. Wamsahu biruusikum, mupukuse vichwa vyenu. Hapa ulama wakatofautiana, kuna walotuambia mutapukusa biruusikum be yaitwa tabiidhi. Hapa be ina maana ya baadhi. Wamsahu biruusikum, pukusani baadhi ya kichwa, ndio sisi kiasi kitu, bora zipate nywele mbili tatu, basi itapatikana masai. Ile be waita ina maana ya baadhi,
wamsahu biruusikum, mupukuse baadhi ya kichwa chenu. Mwingine kama Imam Malik akatumbe hii ba hapa ni sila, na hani masala imefungamana na lugha na nahwu wa ila dhalika. Hii be hapa ni sila, maana yake wamsahu ruusakum, kichwa chenu chote. Hii bi ni asila na mpukusani na zitwa zenu, kwa ajili ya upukuse kitwa chote. Utaona alimamu Malik amefahamu kwamba kupukusa ni kitwa chote. Imamu na Shafii na wengineo wameona ni baadhi, bi ruusikum ni baadhi. Sasa ikhtilafu kama hini huwa haikuleta taabu, ni kadri ya fahamu za wale ambao kwamba wao ndio wenye kuweza kufahamu, si mimi si wewe. Kisha ikaja tartibu, sasa ikaja tartibu kutungamanisha mimi na mgineo kama mimi, ambao sisi tumesoma madhhabi ya Imam Shafi, twafuata ile madhhabu Shafi. Tuona udhu ni lazima kwanza uso, mkono upukuse, maguu. Imamu mwingine akwambia ni sawa hayo, lakini ni suna, si lazima. Ni suna, si lazima. Kwa ajili hiyo kuna baadhi ya maimamu hata ukaanda maguu kwanza utakuwa wewe umetawapa. Kwa nini imekuwa namna hiyo? Mfano ni mdogo sana. Hii ni chai, huno ni mkate, huno hii ni sambusa. Baba ameambia watoto kunweni chai, mule na sambusa, mule na mkate. Vijana wakasema baadhi yao, maadamu baba ametuambia tunwe chai, ni lazima kwanza tunwe chai kisa tule sambusa, baada yake tule mkate. Wengine akasema bwana, baba ametuambia zitu tuzile tu bwana, hata nikianda sambusa, nikianda mkate, kisa nikamaliza kwa chai, amri imepatikana. Huwezi kuatia makosani. Ingekuwa yule baba aliwaambia kunwani chai kisha sambusa kisha mkate, ingekuwa hakuna hilo wala hili. Lakini kunwani chai na ile na haimaanishi kwamba ni lazima hiki. Inna safa wal marwata, watu wanapokwenda kuhiji huenda safa wal marwata. Inna safa, hii safa na marwa. Utaona maimamu kwambia utaanza safa, maana mola kaanza inna safa na marwa. Mwingine kwambia ndiyo, lakini hini imekuja kwa na, haikuja kwa kisha. Kama mola alituambia hii safa kisha marwa, ingekuwa hakuna tatizo. Lakini safa na, kwa ajili ukianza umetoka kwa hoko wewe, anza kabisa marwa ende Safa. Ule mwingine umetoka kwa kule, na ende Safa ende Marwa. Yafaa kwa kutegemea ikhtilafu ya ulama, mola wa rahamu ulama, lakini kwa sura waliofahamu. Na utaona ni rahma, mtu atoke kule awe bado aye mpaka huku, kisa ande huku arudi huku, kuliko kwamba akisikilia hapa yeye aande ende kabisa huku, ameze kupata moya, amepunguza ile kazi. Hii ndio iliyosababisha kupatikana madhhabi. Madhhabi ni dhahaba ya dhahabu, umekwenda ule mwendo. Mimi nafuata mwendo huu sababu mimi maarifa yangu ni machache, namfuata huyu. Na yataka ieleweke kwamba wale ulama wa madhhab hawakutafautiana kwa maoni yao, walitafautiana katika kufahamu zile zifungu za zile aya au hadithi, na ikawa yote yatupa sisi rahma. Wata nipige mfano mmoja
nimalize na lingine moja mawili, tuzidi kufahamu maana ya mutashabi. Mwanamke akiwatwa kuketieda, Qurani imetuambia ataketieda thalathata kurui yatarabbasna bianfusihinna thalathata kurui. Mwanamke ataketieda kurui tatu, kurui kwa Kiarabu. Nini kurui? Kurui ni wingi wa qur'i. Ataketi qur'i ya kwanza na qur'i ya pili na qur'i ya tatu. Nini qur'i? Katika lugha ya Kiarabu, qur'i ni tahara, qur'i ni hedhi, zote zaitwa qur'i ni hedhi. Na sisi tuko katika dini, la haya fi dini, tutaya hedhi, na ndio sharia. Hedhi katika lugha pia yaitwa qur'u, na kutahirika pia kwaitwa qur'i. Sasa mwanamke atakheti qur'i, hii qur'i sasa tutamwambia ni nini? Tunene ni hedhi au ni tahara? Kuna walonena ni hedhi tatu na kuna walonena ni tahara tatu. Nini faida yake? Faida yake ni kubwa sana. Tukitukua ni tahara, mwanamke amewatwa na yeye huko katika tahara, ashapata ya kwanza, tahara ya kwanza hiyo ashaipata. Ataketi mpaka apate hedhi moya. Ikisafika ile hedhi moya, akiingia kwenye tahara, amepata tahara ya ngapi? Ya pili. Ataketi apate hedhi ya pili, akitahirika ashapata tahara tatu. Kwa hedhi ngapi? Kwa hedhi mbili. Lakini tukinena qur'i ni hedhi, mwanamke umemwata katika tahara, itabidi aketi ile tahara haimo. Sisi tuamini qur'i ndio hedhi, apate hedhi ya kwanza, apate hedhi ya pili, apate hedhi ya tatu. Muda umekuwa mrefu tukizingatia qur'i ni hedhi. Wa hakadha ndio walikuwa ulama rahmatullahi alayhi walifahamu namna hii, sababu kuna zitu zingine mtume hakutuambia, na si kwamba hakutuambia, alikuwa hataki kutuambia, zilikuwa ni zitu zikionekana ni ada tu. Na kwa namna hii kafaa, na kwa namna hii ikafaa. Angalia katika mutashabihati, kuna alif lam mim, kuna alif lam mim sad, kuna alif lam mim ra, kuna alif lam ra, kuna ha mim, kuna ha mim ain sin qaf, kuna taha tena na he, kuna yasin ye na sin, kuna swadi swadi, kuna qaf. Nini hizi? Zile fawatihu suwar, zile alhurufu almuqatta'a, kuna zile sura ziloanza kwa harufu alif lam mim nun, ni nuni, swadi ni sadi, qaf ni khaf, yasini ni yena sini, taha ni twe na he. Hizi hatuzisi maana yake. Ulama walozingia usalama walikinena Mwenyezi Mungu Bwana ndiye aiwa muradi wake hizi. Sisi hatuzisi, zimeandikwa tutazisoma. Alif lam mim, alif lam mim, Allahu a'lamu bimuradihi bidhalika. Wengine wakatuambia, sasa hapo ndio yaonekana ile ijtihadi ulama. Wengine watuambia kana kwamba Mola hawakukata, hawakukata, watuambia kana kwamba Mola
awafahamisha watu makureishi na mfano wa makureishi kwamba hii Qur'ani hii ni ile ile, ni alifu lam mim, hii Qur'ani ni sad, ni qaf, ni nun, ni kaf, ha ya ain sad, ni yasin, ni ena na nasini, ni twena he, ni alifu na lamu na re, yani harufu ni hizi hizi, lakini nyinyi hamwezi kuweta kama hii Qur'ani. Kama kumwambia mtu bwana bizari ni hizi, mchele mpunga ni huni, nyama ni hini hini, kitunguu ni hiki hiki, saumu ni hii, chumvi ni hii, biriani yangu ni hii, nawe pika biriani kama hili kama babesa, huwezi. Na mkiwa hamwezi, muliambiwa fatu bisura, kwanza uliambiwa eteni kama Qur'ani, kusanyanikani ni majini na wanadamu waete kitu kama Qur'ani, hawawezi. Eteni ashri suwari muftarayati, kazueni sura kumi tu, hawawezi. Wakaambiwa fatu bisura, eteni sura moya tu, hawawezi. Harufu ni zile zile, alif lam mim, alif lam mim sad, taha, nizi zitwehe ye yasini nuni kafu sadi, pangani hizi harufu, mutunge maneno iwe kama Qur'ani, hamwezi. Fa illam tafalu, ikiwa hamwezi kufanya nyinyi, yani hamwezi kufanya, wala antafalu fattaqun nara. Ndio baadhi ya ulamai wengine wakatuambia maana yake ni haya, lakini hizi hatuwezi kukata kwamba hili ndio tafsiri ya kukata. Ni ijtihadi la ulama. Wengine wakaeta mambo ya ajabu, ya ajabu kabisa kabisa, ambao kwamba sisi hata unu wakati utatosheleza, lakini kwa ufupi walisoma neno la Mola katika surati Al-Muddathir, Muddathir, kwamba kuna malaika ndani ya Jahannam, alaiha 19, kuna malaika 19. Kuna watu walifikiria kwa nini hiti 19 ina nini, kwa nini hii 19 ina nini mpaka Mola akatuambia ni 19. Wakapeleleza, wakasoma, wakaangalia na wakasikilia ulimwengu wa makompyuta, wakaiangalia. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, mwida wa yuna ile bismillah ni harufu 19, na huku Mola atuambia alaiha 19, na bismillahi harufu zake ni 19. Haya, bismillahi ndani ya Qur'ani ni ngapi? Kila sura ina bismillahi, na sura ni 114, lakini baraa haina bismillahi, kwa ajili hiyo ni 113. Lakini katika surat al-shu'ara, naam, surat an-namli, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, zimekuwa ni zile zile 14. Ha, bismillahi arrahmani arrahim ni harfu 19, na katika Qur'ani zimekuwa 14. Yule kuwa katika baraa hakuna, imekuja katika surat an-namli. Sasa itakuwa bismillahi ni 114. Hebu tugawanyie 114, tugawanyie 19. Wameziawanyia 19, zimeshuka sawa sawa, hakukubakia chochote. Pamoja kuyua 19, kugawanyia kitu ni shida, sababu 9 huwa mpaka ivundike kihisabu. Ikawa 114 yagawanyikia bismillahi bila ya kubakia kitu, hawakutosheka. Wakaja katika alif lam mim,
Surat al-Baqara. Wakaitia kwenye makompyuta na kwenye mahesabu katika sura hii kuna alif ngapi ndani? Surat al-Baqara ile. Alif lam mim na sayaqulu na fungula tilka ar-rusul. Kuna alifu ngapi? Wakajua kuna alifu kadhaa. Wakazigawanyia 19. Zikashuka sawa sawa, hakukuzidi wala hakukupungua hata 1000. Alif lam na lam sasa. Kuna lamu ngapi katika surat al-Baqara? Wakazifuata aya zenye lamu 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 ni kadhaa. Wakazigawanyia 19. Zikashuka sawa sawa bila kuzidi wala kupungua. Alif lam mim. Wakaja katika mimu. Tafadhalini ikisikilia saa saa ya ikama tushirieni. Tayari tukome hapa, tusiwe mathakili. Naam, tumalize mimu. Wakazihisabu mimu katika surat al-Baqara, wakazijua ni idadi kadhaa, wakazigawanyia 19, zikashuka sawa sawa. Sura ya pili, alif lam mim ya pili, alif lam mim swadi, wakazihisabu zile swadi na alifu na lamu katika surat alif lam mim swadi, zote zile harufu moya moya zagawanyia 19 bila kupungua. Surat Qaf kwa mfano, wakaziangalia kuna kafu ngapi, wakaziawanyia 19, zikashuka sawa sawa. Surati Swadi, kuna swadi ngapi, wakazihisabu, wakaziawanyia 19, zikashuka sawa sawa. Nun, harfu ya nuni, kuna nuni ngapi katika sura ile, wakaziawanyia 19, zikashuka sawa sawa. Wahakadha. Kweli haya ni mambo ya mtu kuketi ayapange? Hupangika? Surat al-Baqara ni ile, alifu ni zile, na mtume haandiki, hasomi, zathubutisha kwamba Qur'ani ni kalamu Allah. Na tulipokuwa sisi tuko katika ulimwengu wa hisabu na makompyuta na makalkuleta, ndio Qur'ani atuambia basi katika hizo hizo hisabu zenu, iangalieni alif lam mim, alifu moja zilizomo ndani zote gawanyiani alaiha 19. Lamu zote, mimu zote, swadi zote, ye, yasin, ye, nasini, taha, angalia taha, tezi loko kwenye taha, zigawanyie 19, zitashuka sawa sawa. Taha, he, ziliomo kwenye surati taha, zihisabu ni ngapi, uwawanyie 19, zitashuka sawa. Ndo katika kaf, ha, ya, ain, swad, kafu ziliomo katika sura ile, zagawanyikia 19. He ziliomo katika sura ile zagawanyikia 19. Ye ziliomo katika sura ile zagawanyikia 19. Aini ziliomo kwenye sura ile zagawanyikia 19. Swadi ziliomo kwenye harfu zile, wa hakadha Taha, Yasin na nyinginezo. Bila shaka mambo kama haya hayawezi kuwa kibahati. Mwenyezi Mungu atatufikia ya khairi insha Allah Taala, na tazidi kupanuliwa wiki itakayokuja kuonesha zile mutashabihati walokuwa wema huzifahamu kwa uzuri. Wazengeo mafitina ni atakayokuja wiki itakayokuja insha Allah Taala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afu minkum ikiwa tumewanyang'anya baadhi ya dakika katika wakati wetu.